Hapo mwongea point kweli, mimi mtu mzima sio marehemu. Hapa mimi hapo nacho kupindewa hicho. Sababu na akili. Sisi tunavyoongea. Achana hao vijana wenu, vijana wanafungia swali mimi. Swali kembea iko huko afu tambala kubwa linaninginia. Wale waongo, wale matembeli tu. Akisha kuharibu tu, anatoka baruti. Sisi ndo waleaji. Baba kana wewe nani? Ufunga swali matakoni? Vipi dadangu? Kwa. Enda kutunza mimi. Nitakulea kama ninavyotunza jicho langu na mboni ya macho. Yeye wala usibabaike usiku. Hapo fika. Mahitaji yote mimi kama kawaida. Na isitoshe, sitaki tu tuishiishi hivi hivi tu tubanibana, hapana. Lengo langu zaidi nipeke mpaka saruko wazazi, ili nipata.